na ndio tunawahimiza watu, wakati unajua mama, unajua una mpango wa kupata mtoto, tembelea shirika la mahospitali na mashirika ambayo yanapeana healthcare na utaweza kupata advice. Disability is not an inability. Na kuwa sio vizuri kuwaficha hao watoto. Tukiwaficha pale nyumbani, tunawafungia dreams zao na potential yao ya kukua watu katika society leo, katika society yetu. Hao watoto wako na spina bifida and hydrocephalus, wanawekangwa ni kama hawana shida sana. Lakini ukiangalia, huyu mtoto from day one, mpaka akue mkubwa, lazima akae na caregiver, lazima akae na msaidizi, lakini hakuna cash transfer kwa wao. Ni very few wenye wako kwa cash transfer.